Mtazamaji wa EATV, karibu katika kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Wakazi wa Dar es Salaam wameshindwa kuitafsiri hali ya hewa ya mkoa huo kutokana na mamlaka ya hali ya hewa kutabiri mvua ingenyesha mwezi huu, lakini wameshuhudia manyunyu na mvua ya siku mbili katika maeneo kadhaa. Wakiongea na kurasa, wakazi wa Dar es Salaam wamesema kuwa wanaendelea kufuatilia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, huku akiwa na imani huenda mvua ikanyesha na kupunguza joto kali. Hili naona hali ya hewa haieleweki kabisa kwa sababu kipindi hichi tumezoea kuwa na mvua. Sasa sijajua labda mamlaka ya hali ya hewa itujuze tena. Maki walisema mvua inanyesha na naona bado ilinyesha kidogo. Sasa jua limekuwa kali, joto kali, yani havieleweki. Ilitoka huku au tufanye ikakata. Sasa tukujua mfumo upo vipi, lakini kutokana na hali ya hewa yenyewe wametoa mifumo kwamba itanyesha. Tunaamini itanyesha. Asilimia nyingi inapokuwa joto kali maana yake mvua inanyesha. Hii naweza nikasema labda kutokana na mfumo tu wa hali ya hewa yenyewe kubadilika. Kwa sababu hata sasa hivi ukiangalia majira yenyewe yamebadilika. Tushazoea kufuturu saa 12, sasa tunafuturu mpaka saa 1 kasoro, saa 1. Kutokana na hali ya hewa tu badilika. Lakini mvua itakuja. Tuendelee na kurasa. Matukio ya vitendo vya ukatili ikiwemo mauaji yanayosababishwa na vipigo kwa wanawake mkoani Geita yamepungua kutokana na mtandao wa polisi wanawake kuendelea kutoa elimu katika eneo hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Sakap Safia Jongo, amesema vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake vimepungua kutoka matukio 37 kwa mwaka 2023 hadi matukio 7 kwa mwaka 2024. Na tumefanikiwa sana mkoa wa Geita kupunguza ukatili dhidi ya wanawake. Mwaka 2023 tulikuwa na matukio 37 ya mauaji. Kwa kushirikiana na wananchi wa Geita, mtandao wa polisi wanawake na dawati kupitia dawati la jinsia na watoto, kwa elimu tulioitoa 2024 ni matukio 7 tu ya mauaji ambayo chanzo chake ni wivu wa mapenzi na ukatili wa jinsia. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha tunaendelea kutoa elimu, na elimu hii tunaipitisha katika maeneo mbalimbali. Tunatumia mtandao wa polisi wanawake, lakini pia tunatumia viongozi mpaka ngazi ya vitongoji. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amelipongeza jeshi la polisi mkoani Geita kwa jitihada kubwa za kutokomeza matukio ya ujangili na uporaji. Wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunatokomeza ujangili, wizi na kila aina ya uhalifu uliokuwa unatokea katika mkoa wetu. Na ndio maana wananchi wetu sasa wanaweza kufanya shughuli zao bila kuwa na hofu kubwa, na tunaendelea kudhibiti. Tumalizie kurasa kwa hili. Wafanyabiashara katika soko la Bunju wamekumbwa na taharuki baada ya tingatinga la manispaa ya Kinondoni kufika katika sehemu hiyo ya soko hilo na kutaka kuanza kuvunja vibanda vilivyopo barabarani kwa ajili ya kuanza ukarabati wa njia hiyo. Wafanyabiashara hao ambao kihalisia walijenga eneo hilo linaloruhusiwa walipata mshtuko kwa sababu hawakutaarifiwa kuhusu ubomoaji huo. Kweli kama mlivyoona nyie na mimi nilikuwa naona wanakujia wanaweka vigingi, lakini ukarabati wa barabara hizi haujaanza leo. Kila siku wanakuja wanakarabati na vibanda vyetu vipo, wanapiga greda. Uongo kweli? Wanapiga greda. Kwa hiyo unapoweka tunajua ndio utaratibu wa kawaida. Kwa tunachoomba ni kwamba sio mbaya ili zoezi na tuwezi kulisitisha, isipokuwa kiungwana. Hebu watupe angalau hata siku 2-3, angalau mfano kama mabanda ya kuku au yabomolewe. Mimi naunga mkono hao wanaofukuzwa vibanda, sawa, kwa sababu serikali haijatoa matamko kwamba wajenge nje, wamejenga wenyewe kwa mamlaka yao wenyewe. Serikali imetoa jengo lao na watu wameacha jengo ndani, wametoa vitu vyao nje. Kwa hiyo kama wamebomolewa sawa tu. Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi boma na makini kutoka hapa EATV. Kurasa.